Rais William Ruto amefanya mkutano pamoja na mawaziri wake hapa jijini Nairobi katika ikulu. Karibu, hiki ni kituo nambari moja ambacho kinakupa taarifa pindi tu zinapojiri. Tafadhali subscribe usipitwe na habari. Na mtazamaji wa TND, mojepo kati taarifa ambazo zinazungumziwa ni kuhusu taarifa yake Rais William Ruto, and of course ambaye amezungumza na kupitia kwa ukurasa wake rasmi, amepost na kusema kwamba alcohol and substance abuse is a major threat to our existence. The cabinet endorsement of the measures to curb illegal brews and narcotic drugs will ensure that we have we save our generation and bring up our children in a healthy and safe environment. At State House, Kenya, Nairobi County chaired the cabinet meeting that agreed on a raft of measures to eliminate the alcohol and drugs menace. Ndio ujumbe rasmi ambao amechapishwa kwa mitandao yake ya kijamii Rais William Ruto, ambapo amefanya mkutano na mawaziri wake kuhusu kuja kukabidhi ama kudhibiti utumizi ya dawa za kulevya pamoja na zile pombe ama vileo hatari ambazo vinaangamiza kizazi kwa sasa. Na wameweza kukubaliana tukonoje kuharakisha kwamba kuja kuangalau kuzuia ili janga ambalo la matumizi ya dawa za kulevya na vileo ambavyo ni vibaya. Ndo baadhi tu taarifa nitakuwa na kupasha zaidi. Endelea kusubscribe kwenye TNG Media. Yeah. Na unafahamu kwamba mojepo kati ya masuala ambayo pia naibu rais ambaye ni Rigathi Gachagua amekuwa kipigania sana ni pombe haramu ambayo inaendelea kuuzwa na sasa hivi kidogo na matumizi ya madawa za kulevya. Lakini tuko na kuja kuona mkutano huu utazaa matunda. Endelea kusubscribe hapa kwenye TNG ni kupashe taarifa zaidi pindi tu zinapojiri, na pia ningependa kujua maoni yako. Jina langu mimi ni Omache.